kule chooni. Chooni ya kusoma Qur'ani. Hapa. Kuna ni wapi? Wapi mama? Mama nje mama! Mama! Kuna nini kama nasema kile? Kuna nini Alisa? Kuna nini nasema? Kuna nini? Kuna nini? Kwani unampiga mwanangu? Unafanya nini kwaje? Kaka niambia kuna nini kwani unampiga mwanangu? Shika Qur'ani. Anaenda kusomea chooni. Bado kusomea hapa ndani. Amesoma Qur'ani chooni. Ndio. Ifu kuna akili wewe. Subiri nikwambie mimi sijasoma Qur'an chooni. Kumbe kwa fa nini? Nimeimba ile tola al-Badr tu basi sijasoma Qur'ani mimi. Unasikia? Anakuhakikishia baba. Eti Qur'ani anasomea chooni tu al-Badr alena. Chooni kweli? Yaani kaka, unanipigia mwanangu kisa kaimba kaswida chooni. Kaka usitafute. Kuni tola al-Badr alena soko Qur'an. Mwaka wa sita huu. Hini nitaka poswari chupa nikisema Allahu Akbar. Mina soba tola al-Badru alaina. Mithani ya tilu wadai. Wajaba shukuru alaina. Mada alilahi dai. Nasoma pale. Yomba. Mpaka leo. Mjomba uje nikufundishe.